Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na ni ripoti ambazo ni za kusitikisha ambazo tumeweza kuzipokea asubuhi ya kuamkia leo, ambapo tumeweza kufahamishwa kwamba watu sita wamehofiwa kufariki baada ya gari kugonga ukuta kando ya barabara na kutumbukia kwenye reli karibu na Dangoreti kando ya barabara ya Ngong. Asante sana kwa kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka. Hebu tazama vile mambo yalikuwa.